Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo, amekuwa mwema na mwaminifu kwa maisha yangu. Ninamtukuza sana Mungu, ninamwabudu na kumuinua, maana hakika ni neema na upendeleo wa ajabu. Sio kwamba mimi ni mwema, sio kwamba mimi ni mzuri kuliko wale wengine, hapana. Mimi si bora kuliko waliolazwa hospitali. Mimi si bora kuliko waliogongwa, waliopata ajali, walioumia, waliopoteza wapendwa, hapana. Ni neema na upendo wake wa ajabu. Na siku ya leo nataka tuzungumzie wivu. Wivu uko karibia kila mahali na kila mwanadamu ana roho ya wivu. Ila roho ya wivu, hii roho ya wivu usipoielewa utajikuta unaendelea kuwa na wivu na pasipo kujua. Tunapokuwa katika Biblia kuna wivu mzuri na kuna wivu mbaya. Na wivu mzuri unaonekana kwa Mungu mwenyewe. Mungu ana wivu. Na Mungu ana wivu wakati unaabudu miungu mingine na yeye haumwabudu. Ndio maana anachukizwa sana na mtu ambaye anaabudu sanamu. Na wivu mbaya ni wivu ambao mwanadamu tuko nao. Wivu mbaya ni uwivu ambao wanadamu tuko nao. Kuna hii tabia, uko na rafiki yako, na rafiki yako amefanikiwa ama amepiga hatua. Kuna ile hali inaingiaga ndani mwako, unasema, jamani, hata si ingekuwa ni mimi. Ningefurahi, ingekuwa ni mimi ningefanya hivi, ingekuwa ni mimi nimepata kazi ile. Mbona usifurahikie wema aliyoupata? Mbona usimuombe aweze kuenda mbele? Kuna hiyo kitu inakuingia inakwambia, laiti ingekuwa ni mimi. Kwa nini siwe yeye? Kwa nini si yeye? Kwa nini yeye asingepata ni wewe ungepata? Hiyo ni wivu. Hiyo ni wivu. Kwa sababu usipofurahikia mazuri ya yule, mazuri hayatakuja kwako. Usipofurahikia wema wa yule, wema hautakuja kwako. Na usilotaka kutendewa, usimtendee mwingine. Usilotaka kufanyiwa, usimfanyie mwingine. Roho ya wivu inatupelekea tunashindwa kupiga hatua. Roho ya wivu inatupelekea tunashindwa kufika kwenye hatima yetu. Roho ya wivu inatufanya tunashindwa kuinuka. Manake unapoona mtu ameinuka, unapoona mtu amefanikiwa, usiwe mwepesi wa kusema laiti ingelikuwa ni mimi. Au jamani Mungu, na mimi si unikumbuke. Hapana. Kulingana na mimi ninaona wivu uko ndani ya kila mtu. Wivu uko ndani ya kila mtu. Kwa sababu unaweza ona mtu amenunua kitu fulani, kwa na ile wivu. Ama kwa mfano rafiki yako amefanyiwa kitu na mtu, alafu wewe haujafanyiwa, na ulikuwa na huyo ni rafiki yako na amefanyiwa kitu na mtu. Unaanza kusema, jamani, si Mungu tu angenisaidia mimi ndo nifanyiwe. Kwani huyo mtu hakuniona na mimi nilikuwa tu hapa? Si hata mimi Mungu tu ungeniona, hata mimi tu unifanyie kama vile umefanyia huyo. Hiyo ni wivu. Kwa nini usitake yeye afanyiwe? Kwa nini usiseme Mungu ni asante umemfanyia huyo, hata mimi ninajua siku yangu bado haijafika. Ikifika na mimi nitafanyiwa. Mungu ni asante kwa kuweza kumkumbuka fulani. Mungu ni asante kwa kuweza kumsaidia fulani. Mungu ni asante kwa kuweza kumuinua fulani. Lakini sisi tunabaki tukisema laiti ingekuwa ni mimi. Kwani mimi Mungu nilikosea wapi? Mbona mimi sifanikiwi na mwenzangu hata ameshafanikiwa sasa, hata ako na gari? Mimi hata bado tu niko kwa baiskeli. Mungu, kwani nilikosea wapi? Wivu unatufanya tunashindwa kupiga hatua. Hatufurahii mazuri ya mtu. Unaweza jisema hauna wivu. Unaweza sema mimi sina wivu.
Mimi sina wivu, lakini yale unayoyawaza, hiyo ni wivu, kwa sababu haufurahiki. Unasema fulani tangu afanikiwa amekuwa ni mtu wa kiburi. Hata sisi Mungu tu atatubariki, hata sisi Mungu atatupatia pesa, hata sisi Mungu atatupatia mali, hata sisi Mungu atatuonekania tu siku moja. Hiyo ni roho ya wivu. Kwa sababu mbona usifurahikie au kubariki? Maybe huyo si destiny helper wako, si yeye Mungu aliyemchagua aweze kukusaidia. Hapana, yeye mafanikio yake maybe Mungu atamletea mtu mwingine atakayemsaidia, lakini si wewe. So wewe unafaa umuombe aweze kuinuka. Roho ya wivu. Roho ya wivu ni roho ambayo inatutesa sana, lakini hatujui, hatuelewi, hatufahamu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu, na rafiki yangu yeye alifanikiwa mbele yangu. So roho ya wivu ilikuwa ndani yangu, na nilikuwa nayo sana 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 sana, mpaka nikawa natamani maybe nikifanya venye yeye anafanya naweza fanikiwa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambao ni mtu ana furaha, ni mtu ambao ana marafiki wengi, na ni mtu ambao alikuwa anapendwa na wengi. Kuna watu ambao wana kibali cha kupendwa na wengi. Sasa yeye akawa anapata mafanikio, lakini mimi yeye kuna marafiki, lakini mimi so nikawa nasema mbona mimi, kwani mimi nilifanyia Mungu nini? Mbona huyu bado anafanikiwa, bado ako na watu wanampenda yeye, kwani mimi nilifanya nini? Wivu. Sifurahii jinsi anavyopendwa, nikawa nataka nifanye venye yeye anafanya, at least kama nitapendwa. Mavazi, tabia, lakini hiyo haikuwa ndo njia yangu ya kufanikiwa ama ya kubarikiwa. Akapata kazi. Kuna ile unakuaga ukiwaza, hata kama hautaongea, lakini iko ndani ya moyo wako unasema, unaanza kuwaza kama mimi ningekuwa nimepata hiyo kazi ningefanya. Lakini yeye amepata kazi na hata akumbuki rafiki yake. Rafiki wa aina gani huyu? Hata mtu akukumbuki, hata ajui unaendeleaje. Wivu. Wivu ulinifanya nikapitia hali ngumu ambayo haikuwa haki yangu mimi kuipitia. Pasipo kuelewa njia anayoipitia ni njia mbaya, lakini kwa sababu ya wivu nitataka kufanya venye yeye anafanya. Yeye anapata maboyfriend wako na pesa, wanamsaidia. So mimi nikaona nikipata boyfriend pia yeye mimi atanisaidia. Lakini haikuwa hivyo. Kwanza ndio nikapata mateso na mapigo makali, kwa sababu haikuwa njia ya Mungu. Wivu hautaki kuona mwenzako anafanikiwa. Wivu hautaki kuona mwenzako anapiga hatua. Wivu hautaki kuona mwenzako akiendelea. Wivu utakuwa unalalamika ukisema Mungu amekuacha, Mungu anioni. Lakini wivu ni kitu ambacho kitakurudisha nyuma na kitakufanya ufanye maamuzi mabaya. Maana utakuwa unaona anachokifanya mwenzako
na wewe ukifanya hicho maybe unaweza fanikiwa venye yeye amefanikiwa, lakini sivyo. Wivu utakufanya uingie katika hali ambayo utajutia maisha yako yote, kwa sababu vile yeye anafanya huwezi jua anafanya akiwa na lengo gani. Kwa hivyo wivu utakusukuma kufanya kile yeye anachokifanya, na mwishowe itakufanya wewe kupoteza utu wako, na utajikuta unafanya vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema turidhike na kidogo tulicho nacho. Usitamani kuona mali ya mwingine, usitamani kuona hali ya mwingine, usitamani maisha ya mtu mwingine yoyote. Kaa na maisha ambayo wewe uko nayo. Ridhika na hali ulionayo. Ridhika na kile kidogo uko nacho. Usitamani kupata kikubwa na ambacho Mungu mwenyewe bado hajakufikia. Tuko kwenye foleni, na zamu yako ikifika utaona mabadiliko. Mimi nilipojua niko na roho ya wivu na nikaambia Mungu anisamehe, ni kweli nilipitia katika hali ngumu, ni kweli nilipitia katika changamoto nyingi, kwa sababu ya kutaka kuishi jinsi mwenzangu anaishi, ya kutaka kufanya vile rafiki yangu anafanya, pasipo kujua kuna madhara, pasipo kuelewa hali anayoipitia ni gani. Mimi naona tu nje, lakini ndani yake sijui. Kwa hivyo wivu unatufanya tunafanya maamuzi mabaya na mabovu, tunakuja kujutia maisha yetu yote. Mimi najuta mpaka kesho. Mungu wa mbinguni atubariki sana, tutaendelea. Amen.